Sikujua kuna mtu huku. Sifai kuongea na watu ambao siwajui. Usiwe hivyo. Tushakuwa marafiki. Watakwenda kuona nini nje? Tuzanza na that lake. Ni mbali kidogo, lakini tuweza tembea tu. Wewe itwa nani? Safari. Safari nyambo. Wapenda kuchora? Wanyama. Hata mimi napenda wanyama. Wampenda mnyama yupi? Mimi ningependa kumuona ndovu kiukweli. Nimemzoea kumuona kwenye runinga tu. Let's give your name a new meaning. Yani mnataka kuzuru nchi mzima na mashilingi? Stop questioning my daughter's character. Hali tunataka kuzuru wewe ndio umefungia kijana wako. Mimi wasimfungi safari. Sasa boss, we have a problem. Officers have raided our warehouses at the coast. Speedy, Majama, speedy, speedy, speedy. Get the kid. He saw something last night.